Pepe, nakuomba usiniache, mimi nakupenda. Please. Zebu, nimekuambia hivi kuanzia leo mimi na wewe basi. Okay, it's fine. Kwa kuwa umesema unaniacha, sawa. Achana mimi, usinipigie simu, usinitumie message, usinitafute kwanza leo mimi na wewe basi, umenielewa? Usinishobokee tena. Uwe mpuzi, njoo. Yani tumeachana jana tuleo kuna mwanaume mwingine, si ndio? KP, umeshaamua kuniacha, sasa unanifuatilia ili iweje? Kumbe ilikuwa sahihi kuacha, inaonekana mlikuwa na mahusiano ya kisirisiri, si ndio? Ndio maana nilivyokuacha tu, unajiachia tu sasa hivi na huyu mpuzi mwenzio hapa, si ndio? Kijana samahani. Wewe fala nyamaza, siongee na wewe. Lakini KP, tulishaachana, tena mpaka nikaa na kubembeleza na kuomba, lakini ukawa unielewi. Bro. Nini? Ni kuepusha ugomvi tu ndugu yangu. Sasa kumbe inaonekana tayari ulishaachana naye. Sasa kipi kinachokufanya uendelee kuyafuatilia maisha yake eh? Ndio maana nimekuambia kaa kimya uendezi. Unajua kala vitu vyangu vingapi huyu? Unajua nimemgaramikia kiasi gani hadi leo ikakaa kapendeza na kuja kutamba naye tu barabarani? Au nikisema urudishe gharama zangu zote nilizomgaramikia huyu mwanamke hadi leo hii hapa wewe utaweza? Tusigombane bwana. Kwani gharama zako ni kama kiasi cha shilingi ngapi ulichomgaramikia huyu binti? Eti. Okay. Nilimnunulia iPhone ya milioni 2. Nilimnunulia gauni la shilingi 20,000, 45,000 na shilingi 80,000, sawa? Nilimnunulia mawigi ya Brazilian Air 6 na Peruvian Hair 8 kama shilingi 800,000 hivi, maana ilikuwa original. Nikamnunulia kitenge cha wax kutoka Kongo, chupi 3, vocha kama za 200,000. Pia nilimnunulia pipi, nilimnunulia mfuko wa shilingi 300, kuna siku alikuwa anataka kuwekea mizigo yake. Nilimnunulia pini, nilimnunulia vitu, yani mazagazaga bro sikimbie. Nilimnunulia mazagazaga kibao. Nielewa. Unaweza kulipa vyote hivyo bro? We kaa kimya, mimi siongee na wewe. Utaweza kulipa, usiniangalie bro, mimi siogopi nyama hizo. Na nini? Acha uongo. Hiyo iPhone 6 iliyopasuka kiondo umenunua milioni 2. Nayo magauni 2,200 tandika ndalo yao mikoe 40 sio 80. Acha uongo bwana. Na haya mawigi ya Peruvian sio Brazilian lini? Lini? Na wakati wewe ndio ulinishawishi ninywe nywele nilivyokuomba ile saluni. Anyway, na hizo vocho unazosema, saa ngapi? Na wakati wewe ndio bingo wa kubipu, na tafadhali nipigie, unajua kuzituma kisawa sawa. Ehe, lini? Na hata kama ulinipa, ulinipa kwa mapenzi yako, kwamba unampa mpenzi wako, sio kwamba ulinikopesha siku tukiachana unidai. Je? Na wewe unaweza kunilipa ushana wangu? Jamani, mimi naomba msifike mbali. Kijana, hizo hela ulizotaja kwangu ni kiasi kidogo sana cha pesa. Sasa nakuomba twende nyumbani kwangu nikakupatie sasa hivi. Twende fresh sawa. Tu. Nimekumbuka kuna dada nyingine shilingi 3,000 aliniomba akacheze upatu nikampa. Kuna siku dada yake alinipigia na shida 20,000. Sijui ana matatizo huko chuoni nikamtumia. Zote hizo kwa sababu yake yeye ujue. Imenitoka hela unajua. 23,000. Basi jumlishia kule tutapiga mahesabu zote. Mimi nitakupa kijana wangu. Hamna shida, tondo kanipe hela yangu. Haya. Jambo. Jambo afande. Mkuu, ile mishe tulioagizwa na Kanali Joni tumefeli kuifanikisha na ametuagiza tuje kwako tupatie adhabu. Tusamee mkuu. Kwangu hakunaga neno msamaha wala utekelezaji wake. Mnafikiri Kanali Joni amewaagiza kwangu mimi kimakosa? Baba, please wasamee. Kwa kuwa binti yangu kipenzi amesema ni wasamee. Basi sintowapa adhabu, nitawapa chai tu. Ili siku nyingine msije mkarudia tena. Chichi! Kamanda! Kuja hapa! Naam mkuu.
Hawa makomando wenzio waliteleza kidogo. Binti yangu hapa ameniomba niwasamee. Hivyo nimeamua niwapatie chai. Jukumu hilo nalikabidhisha kwako. Wapatie chai. Binti yangu, nenda ndani ukajisomee. Sawa daddy. Mkuu, nimesha wapa chai. Wakihitaji na lunch, utaniambia. Safi sana. Kuna na mgeni wangu mwingine hapa. Nafikiri naye hapa. Ah, hapana hapana mkuu, mimi nimeshiba asante. Uko serious? Sawa, hakuna shida. Karibu mgeni wangu. Huyu dada unemona hapa ni mpishi wangu humu ndani. Ungekuwa unahitaji chai au maji, angekuhudumia tu, angekuhudumia. Chichi, nenda kaendelee kupika. Yaani huyu ni mpishi wangu tu. Bado kuna mabodyguard, kuna walinzi. Sijataka tu kuwashirikisha katika kesi ndogo ndogo kama hii. Karibu kijana. Unajua binti yangu bado anasoma. Jana nikaona hayuko sawa. Nikajiuliza, hivi ni nani anachezea akili ya binti yangu ili hali ni mwanafunzi? Sikupata jibu kiukweli, na yeye mwenyewe hakuwa muwazi. Hivyo, ili kumweka sawa, ikabidi nitembee tembee naye barabarani. Kwa bahati nzuri tukakutana na wewe. Anyway, tuachane na hayo. Ulisema unamdai shilingi ngapi vile? Mimi kusema kweli simdai hata shilingi 10. Haki ya Mungu vile mkuu. Yaani zebu mimi nilikuwa namchukulia kama dada yangu wa tumbo moja tu. Nimekuwa mkuu tena. Tuendelee na majina walokuwa wananiita kule. Fala, ndezi, wege mtozeni, kitambi manyoya, muuza dagaa. Mimi hapana mkuu, mimi hapa ndo fala, mimi hapa ndo ndezi, mimi hapa ndo mpuzi mimi. Kitambi manyoya pia. Bwege mtozeni pia. Mimi ndio bwege. Anyway, ni lazima upate haki yako unayodai. Mimi mkuu, mimi nimesema ukweli kabisa, mimi sidai. Mimi nimesamehe kweli tena mkuu, haki ya Mungu. Hapana, lazima upate haki yako unayodai. Niko. Yes sir. Kisai. Yes sir. Huyu kijana ananidai. Kwa hivyo naomba mumlipe kiasi cha pesa chote ambacho ananidai. Yes sir. Mimi niko ndani.